karibu tena mtazamaji tuingie sasa katika sehemu yetu ya mizani ya wiki ambapo leo tunaangazia maslahi ya walimu kumekuwa navuta ni kuvute tumeona pingamizi nyingi kutoka sehemu zote hasa kuhusiana na pendekezo la wao kuhitaji kufanyiwa mafunzo And tutaelezwa zaidi mafunzo haya yanahusu nini na kwa nini kuna pingamizi ambazo zimekuepo lakini tumeona vuta ni kuvute tofauti nyingi zikishuhudiwa baina ya TSC na walimu haswa nini kinaendelea leo studioni tuko naye jasodi ambaye ni mwalimu na mkurugenzi wa shule ya Saika Highway Academy shukran sana mwalimu kwa kuendelea kuwa nasi hii leo na upande wa pili vilevile naye mwalimu wa fula wa wafulawafula ambaye kando nakuwa mwalimu ni mwandishi wa vitabu asante sana mwalimu vilevile kwa kuwa nasi jioni hii nashukuru sana mwalimu wafula unanipata nakupata vizuri sana naam shukrani sana kwa kuwa nasi joni hii labda nianze nawe haswa tofauti ambazo tunazishughudia ama zinasemekana zipo kati ya TSC na walimu zinasababishwa na nini haswa A, nashukuru sana dada yangu zubeida wajua na wakati mwingi panapokuwa mzozo kati ya mwajiri na mwajiriwa huwa pana mbinu moja mwafaka ambayo hutumiwa kame ajili ya kuweza kusuluhisha ule mzozo ambao hutokea kati ya mwajiri na mwajiriwa na mara nyingi utagundua kwamba mwajiri huwa ana wazo pengine ambalo huwa anakusudia lipate kutekelezwa ili pengine yale maslahi yake apate ya kutimizwa ssa tatizo ambalo hutokea ni kwamba jinsi lilewazo huwasilishwa huleta tatizo ama huleta mgongano kati ya mwajiri na mwajiriwa sasa tatizo ambalo liko hasa kwa wakati huu ni kwamba TSC ambayo ni mwajiri wa mwalimu ameleta kanuni ambazo mwalimu anahisi kwa na kwamba yeye hakushirihikishwa au hakuweza kuambiwa mapema namna ya kuweza kutatuata au pengine kuweza kutekeleza yale ambayo matakwa ya mwajiri yanafaa kufanywa nadhani kwamba hapo pana mzozo mkubwa kati ya mwajiri na mwajiriwa kuchangia kile ambacho mwalimu wafula amesema kuna wakati mwingi mtu atasema kwamba aliyekuajiri kwa wewe ulio waajiri wa wewe utaenda kuwauliza kuwa unaonaje <laughs> mwajiri mara nyingi ye ndiye anaamua vile ambavyo atafanya katika kampuni yake au katika shirikali lake Naamu. au kuti, kwa kutumia mamlaka yaliyonayo hasu mbona mnaghadhabika na hizi kanuni au mapendekezo yanayotolewa na TSC Naamu, eh, zubeida katika karni katika karne 21 sasa hivi ni vizuri watu kufanya mashauriano wakati ambapo yeah unaleta wazo fulani lazima uwashirikishe wale wa, washikadau ndo matakwa ya katiba yetu ya kenya kuna swali hapo umemuuliza hmm. ndugu wafula wafula kwamba eh, haya maswala ama huu mzozo ulianzia wapi hmm. na ikanipeleka nyuma mwaka elfu mbili na tisa pale elfu mbili na kumi wakati ambapo chama cha kutetea maslahi ya walimu knut hmm. kiliongoza juhudi za kuhakikisha kwamba walimu wanapata uh, tume yao ambayo itakuwa inawashughulikia kwa sababu wakati ule walimu walikuwa wanashughulikiwa na wizara ya elimu hmm. na hata tuliona hata katika bb wale manesi pia walikuwa wanasema tunataka health services commission kwa hivyo hmm. walimu wakawa wanafurahi wanasema na angalau sasa matakwa yetu atakuwa anashughulikiwa vizuri kwa hivyo TSC um, ikaanzishwa pale kukawa na kina Nancy Masharia kina Lydia Nzomo lakini sasa hivi inaonekana kwamba maji yamezidi unga na kuna mwaka 2016 wakati Kenya Uti iliongoza mgomo mre, mrefu, zaidi hapa mm. nchini Kenya na sasa hivi juhudi zinaonekana kwamba e, kulikuwa na juhudi za kuhakikisha vyama vya kutetea walimu havina usemi wowote kwa sababu na pia e, chama pia kiliingia maswala ya siasa na ikiwa kuna serikali yoyote dhabiti lazima itahakikisha kuna juhudi za kunyamazisha iki ichama mm. kwa hivyo yale ambayo tunashuhudia sasa hivi ni ile kwa kiingereza wanasema jinsi rais alivyosema revisiting mm. e, kwa hivyo utaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatoka kwenye e, tume ya kuajiri walimu kwa sababu e, yule afisa mkuu mtendaji e, nancy masharia alikuwa walimu watu wengi wanaofanya kazi katika TSC ni walimu wanaelewa maslahi ya walimu si watu ambao hawaelewi kabisa walikuwa walimu hivi mm. wakati ambapo wana weka hizi juhudi bila kuwahusisha walimu ni jambo ambalo kwa kweli walimu wengi wamekasirika sana hapa nchini kwa hivyo mwalimu unahisi kwamba baadhi ya mapendekezo ambayo yanatoliwa na tsc si kwa manufaa ya walimu nchini na kama si kweli si kwa, kwa manufaa ya walimu ni kwa manufaa ya nani na mnaposema kwamba kushauriwa ni kushauriwa kwa aina gani Uh, nafikiri kwamba zubeda ya tatizo ambalo tunalo kwa sasa hivi ambalo zinatukumba sisi waalimu ni kwamba tc ambayo ndiye mwajiri mkuu wa walimu wengi nchini kenya ni kwamba wanataka yale masuala yapate kutekelezwa jinsi wanavyotaka wao kuna kitu ambacho labda pengine TSC hawaelewi vizuri wao wenyewe kuanzia kwa Nancy Masharia hata aliyekuwa aliyekuwa mwenyekiti wa baraza wa tumei hiyo ambaye alikuwa ni nzomo na wale makamisha wengine ambao wakinyukenya tume ya TSC kuna kitu ambacho wanaanza kusema wao walikuwa walimu. Na unapokuwa mwalimu kuna vitu viwili ambavyo mwalimu huwa anapitia ndipo apate kuwa mwalimu nchini Kenya. Kwanza mwalimu nchini Kenya huwa anakwenda katika chuo ama katika vyo vya walimu nchini kenya kuna vyo vya waalimu vya aina tatu kuna vyo ambavyo vinafunza waalimu wale wanaoitwa p ambavyo pia wao hufunza waalimu wa shule za msingi kisha kuna vyo kikundi cha pili ambavyo vyo ni vile ambavyo vinafunza waalimu wanapata ilesta shahada au diploma na pia kuna vyo vikuu ambavyo vinafunza waalimu kupata shahada na mwalimu mwalimu anapotoka katika viwango hivi huwa anaweza kupanga kwa milango mina ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya malengo malengo ya mwajiri wake na si mwajiri tu pia yule mwanafunzi ambaye atapata kushughulikiwa kuna kitu ambacho labda pengine Zubeda hujaelewa vizuri ni kwamba Kenya hii jinsi tulivyo kwamba walimu wa shule za msingi wanapofanya wanapoenda katika vyuo vya walimu wanapofanya ile P1 mtihani wao hutoka neck lakini wale ambao vyo vikuu hawana baraza ambalo husimamia mtihani wao vyo vio, vio, vio vile kila chuo hutunga mtihani wake kwana ajili ya kutathmini wanafunzi wao kisha wao huweka ratiba ya kupata wanafunzi wale wapate kufuzu baada ya miaka minne sasa zubeda swalani hili TSC ilikuja na wazo ya kwamba kwanza walimu hawa tatizo ambalo lipo ni kwamba walimu hawa hakuna mtu hakuna mwajiriwa yeyote ambaye hapendi kuongeza viwango vyake vya elimu hakuna ndio maana waalimu wengi wanaofunza katika shule za msingi dakika ya mwisho dakika fulani hukufika wakati mwalimu akaamua kuenda chuo kikuu ili kufanya ile shahada yake utapata kwamba mwalimu amefanya shahada ya kwanza ambayo anabaki katika shule ya msingi kisha akapata ile shahada ya uzamifu uzamifuish ajili lengo la kumpeleka mwalimu katika chuo si iti aende chuoni asome kwamna ajili, la, huwenda, chuni, kwa ajili zaidi, ya kupandisha cheo la yeye huenda chuoni ajili ya kupata maarifa zaidi yatakayomwezesha kuweza kutekeleza kazi yake kwa mwanafunzi wake

kwamba hawataeza kutambua viwango vya viwango, elimu viwango, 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 ambavyo mwalimu anavyo lakini wataeza kuangalia ule utekelezaji na mazao ambayo mwalimu atapata kuyatoa leo hii ambayo tesni mwajiri wa mwalimu amesema ya kwamba walimu hawa ni na walimu hawa pia ni alimu yani hawa ni walimu ambao wana elimu duni na elimu duni au pengine sehemu skili ni walimu ambao hawana ujuzi wa kutosha warudi katika vio wasome swali ambayo linazuka hapa ni hili wanarudi katika shule wasome katika viwango vitano si viwango vya miaka mitano baada ya miaka mitano baada ya miaka mitano swali langu ni hili ule taratibu ambazo tc ilitumika kwamba pengine mwalimu anapoenda chuoni baada ya miaka mitano ataweza kutathiminiwa na kupewa kile chiti cha kuendelea kuwa idhini ni kipi kitawadhibitishia kwamba walimu hawa si s na si siil pili kutakuwapo na mbinu gani ambayo tsc itatumia kupima viwango vya walimu hawa katika vyu ambavyo viliteuliwa tatu iwapo tc iliamua kwamba walimu hawa warudi shule nachopenda ni kwamba sisi hakuna muaj... kila mwajiri hata zubeda jinsi ulivyo mwajiri wako mara nyingi ameweza kupeleka katika mafunzo ya nuai ambayo tunaita pengine mafunzo ya ziada ili upate kuimarisa ujuzi nachojua ni kwamba ujuzi hubadilika na huimarika kila wakati mimi mwenyewe nimewahi kuenda kushiriki katika warsha nyingi sana kenya hii kana ajili ya kufunza waalimu namna ya kufunza kiswahili je tc wanatumia mbinu gani kupata kutatumia kwamba mwalimu huyu amefuzi vizuri sasa wakati huu ameeza kuiva kwa jinsi ya kutekeleza maswala haya pili kutakuwapo na baraza ambalo au tume ambayo au baraza ambalo litatumiwa kutunga mtihani kupima viwango vya walimu hao kwamba wamekusha tatu iwapo tc iliamua kwamba walimu hao warudi shuleni wasome ili wapate kujiongeza yale maarifa ni wanaenda kusoma kwa muda gani ama ni waalimu ambao wanakaa katika viwango gani kwa sababu wapo waalimu ambao wanastafu mwaka ujao mwaka mbili wako waalimu ambao wana stafu mwaka elfubil ishintatu wako waalimu ambao wana mwaka huu je wanaposema kwamba mwalimu anakwenda mafunzo yale ambayo anaitwa tpd ambayo anaitwacea wanatumia wanaangalia wana waalimu wa viwango gani hilo ndio swala ambayo linaleta hapa tatizo zbeda